Mjukuu wa Zembwela. Mwanadada mmoja kutoka jijini Nairobi amedai kwamba ana uhusiano na mwanaharakati wa sanaa Andrew Kibe ambaye yuko Marekani. Mwanadada huyo amedai kwamba wamekuwepo na mahusiano kwa muda japo yamekuwa chini ya maji. Nilikuwa natakanga sana kuongelesha kuhusu story fulani, but baby boo akaniambia utabaki tucheze chini kwa sababu story na social media unajua tunaweza pata mixed reaction, so tucheze chini. Mimi na Andrew Kibe we have been dating chini ya maji. Mjukuu wa Zembwela. Tuachane na hayo, tusonge mbele. Kwingineko, kienyeji moja kutoka kule Kisii anadai kwamba amekosa ama ameshindwa kuhifadhi hisia zake ama kuficha hisia zake na kuweka wazi kwamba ana mapenzi ama anahisi mapenzi na mwanamuziki KRG The Don. Mwanadada huyo amesema kwamba KRG The Don amtafute haraka iwezekanavyo kabla achukuliwe na mtu mwingine. RG nakupenda sana, kama ndisi imechemshwa ya Kisii, si ya Nairobi. Ile ndisi kienyeji ile inaitwa pokopoko ya Uganda. Ndisi pokopoko ya Uganda imechemshwa, nitafute. Mjukuu wa Zembwela. Kwingineko ni penikope za maneno zikiendelea baina ya mwanaharakati wa sanaa Andrew Kibe na msanii mmoja Rington Apoko. Ameweza kumjibu Andrew Kibe kutokana na maneno aliyomtupia za kashfa kupitia kwa akaunti yake ya YouTube. Andrew Kibe alipokuwa akimharibia jina na kusema kwamba hata kumuita Rington Kapoko badala ya Rington Apoko. Rington ameweza kusema kwamba Andrew Kibe ana mapepo na huenda akiombewa, huenda akawa mhubiri ama mchungaji mzuri. Kibe saa hii amejaa mapepo mingi kwa sababu ana represent ufalme wa shetani wa giza. So mapepo hawezi ongea vizuri kwa mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu wa Mungu ndani kama mimi. So mueleweni, ako na mapepo mingi. Tunamuombea hiyo mapepo itoke. Ikitoka maybe atakuwa mhubiri mkali sana. Mjukuu wa Zembwela.